Wakati Pioneer itakapofikia maelewano na mamlaka ya mapato URA, huenda itajikuta katika ushindani mkali na shirikisho ambalo linadai kuungwa mkono na serikali kupitia kwa Wizara ya Biashara, Viwanda na Ushirika. The government set up a program of transforming transport to decongest the city from 14 seaters to 40 and above. These are the buses and the coasters. So to do this, the government suggested that the people who are in the business, that's in transport, using the 14 seaters to implement this. So we came out with the cooperative. Kulingana na msemaji wa shirikisho hilo, Tibaijuka Emmanuel, wameweza kuwasilisha idadi fulani ya mabasi humu nchini kutoka kwa kampuni ya Tata kule India. Ameongezea kuwa wanatekeleza sera ya serikali kupunguza msongamano na hivyo haoni sababu yoyote kufanya mkataba na halmashauri ya jiji KCCA. In fact, for us, we are ready to pay whatever KCCA will ask. Tofauti na Pioneer ambayo ilikuwa kampuni ya watu binafsi, UTODA wa kule Nume imetoa nafasi kwa kila mtu, hasa wadau katika biashara hiyo, kununua hisa ili kuondoa matatu zilizoko kwa sasa na hivyo kuleta mageuzi kabambe katika mfumo wa usafiri. The city has to change the faces by decongesting the city, by changing everything, traffic flow. So for us, we have introduced the buses. Mabasi ya UTODA wa kule Nume yatasafirisha watu katika jiji na vitongoji vyake wilayani Wakiso na Mkono, pamoja na safari za mbali kama vile kule Jinja na Masaka. Mabasi hayo yatabeba kati ya watu 60 hadi 77. Lubega Emmanuel, taarifa ya habari.